Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ukiweza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu 2024-25, mzunguko wa kwanza, ambapo hivi sasa tukawa tunashuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na hukuvikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo leo kati ya Yanga Sports klabu zidi ya Vitaro FC ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana. Basi leo hii mojawapo ni mechi hiyo ambapo ikiwa inaonekana kuwa na ushindani mkubwa sana na